Ngoja tuanze na hizi tamaduni mbaya zinazoharibu hisia zetu. Utaolewa na niliyemchagua mimi. Kwani ulichagula kuwa na wifi? Wewe mtoto koma wewe. Kubali aishe. Nikubali aishe? Kwenye ndoa naenda mimi na sio kaka. Au kaka utaenda wewe? Wewe fuck wewe. Jibu zuri nimeipenda binti. Oya wewe, hebu potea bana. Ni mkewa na macho. Swali gumu sana. Tutaenda kujali mtani. Atajua sio tamwambia. Alichanganyikiwa kitaa. Bila. Najua magumu ambayo unapitia kwa sasa kipenzi. Cha muhimu kumjua huyo. Mtu anayejua. Sasa mke wangu ungesoma wewe. Mimi siwezi kubishana na kaka yako. Mtu anagombana na familia yake kwa ajili yako. Atake ataolewa. Astaki ataolewa. Hakuna budi, inabidi tuolewe.